bro, mbona yani eh vipi? So tu akatwambia niko na dem bro, mkitaka mkulu mconfirm na ananipenda sana hadi atanitaja tu jina, unacheki. Aha. Yeah, so ndio manake si utaje tu jina hapa hivi, na unajua ukipo mtaja manzee mamori watamcheka. Oh my people, manzee, it's your boy again, Watulo. Welcome to the Watulo show, manzee. Kama kawaidangu manzee, mini sanitizer huku like ipe university. Leo nimekutana hapa na kijana fulani Morio mnoma sana. Alafu kwanza manzee, ni long time manzee, tangia nifanye single. Sijafanya single for long time manzee. Yani nimekuwa nikisanitize tu makapulu wawili hapa hivi, napata wana cheat ndo hivyo. Sasa hapa nimepata boy fulani hapa anajaminia, akoshua manzee, na mapenzi ni kama ache achezwi. So manzee, labda tu introduce manzee. Bro, mambo vipi? Fiti sana mtu wangu Watulo. Uko chonjo, uko chonjo bro. Niko fresh sana mtu wangu. Atuko fresh parida. Barida bro, uko fresh parida. Uko fresh barida. Hiyo ni chonjo sana bro. Sasa manzee, kama unajua kaka waidangu manzee, unajua mimi ni sana sanitizer bro. Chief sanitizer mwenyewe wa Laikipia. So bro, labda tu tuambie kwa majina, labda unaitwa nani? Naitwa Professor Izo. I hope watu wananijua. Last time tulikuwa na wewe na show. So, yeah, by the way. Leo umeamua kuninasa. Leo umeamua kukunasa manzee. Manzee, kama kwanza these boys are a presenter manzee. Jamani, presenter ni PR Professor Izo. Hey, na umeona leo sio anapigwa na demo yake. So guys, this guy manzee ni interviewer. So nimemkuta tu hapa manzee, lazima nimfanye ile kitu, unacheki. So lazima nimsanitize manzee kana anachezwa. Ndio hivyo guys manzee. So umesema manzee unajiamini bro, uchezwi. Kabisa mtu wangu. So labda nikuulize bro, labda wewe una wewe ni mwanafunzi ama mimi si mwanafunzi. Yeah. Currently mimi ni mwanafunzi by the way. Uh-huh. Lakini currently kuna venye nime tunajicheki kucheza chini ya maji yani. Uh-huh. Deferring nayo. Si umedifa manzee, mwe ni hustle mbaya. Hey, inabidi mtu wangu. Okay, so bro, labda manzee juu ya time unaweza ona manzee, it is actually 6. Yeah, so juu ya time bro, tupate tu namba ya demu yako, si tumpigie tu manzee, tumvutie tuonekane na kuchezea, si ndio? Manzee kana kucheza ama kuchezi manzee, si utupe tu namba yake hapa tumvutie kama kawaida yetu manzee. Kana kucheza ndio hivyo tu bro, uje unacheza bro, hadi umegram kwa kijana umeshika hiyo namba bro. Hebu weka tu namba mkuu bro, sko umesahau? Okay bro, sko umesahau namba bro man. Iko sawa. So manzee, nataka tupigie udem. Kwanza bro, udem anaitwa nani? Anaitwa Rosemary. Rosemary. So bro, made na Rosemary for how long? Says in 1 year and about 2 months. Bro, 1 year? Yeah. Bro, made it 1 year? Mm-hmm. Wow. Sasa bro, labda marriage bro, tunashinga na udem. Yaani bro, mnaishi naye yani. Sasa nikudhinosh tu mnadhinosh yani. So labda bro, labda nikuulize udem sasa yako wapi sasa hizi? Kwa nyumba. Yaani umemwacha kwako sasa hizi? Mhm. Eish, yaani yako kwa nyumba sasa hizi, si ndio? Mhm. Hebu niwekee namba tena. Umesema sasa yako kwa nyumba sasa hizi bro. Ndio hiyo sasa. Wapi, ni place gani? Yako Nyahururu. Ako Nyahururu, si ndio? Labda kuna place gani hapo karibu? Niambie kajini ya place karibu hapo. Penye anakanga sana, place anakanga sana hapo. Kwa site. Ko site hapo ndo anakaa sana, si ndio? Sawa. Anaitwa Rosemary, si ndio? Rosemary. Anta Rosemary manzee. Mboga ya kijana manzee, anadhinoshiwa kila siku, umesikia anakaa pamoja. So nataka tumpigie tu simu bro, tunakaa na kucheza ama ko loyal, unacheki bro. So umesema place anakanga sana ni Coastside. Coastside, si ndio bro? Umesema anaitwa Rosemary. Mm-hmm. Alafu ni student ama Z? Yes, he's student. Oh, yes, he's student. Okay, so wacha tumvutie tu bro. Sawa. Sim tu. Okay. Inaingia. Unasema ongea tu. Unasema? Volume. Okay. Bro, unashiki simu? Ama atashika?
bro, kwani yako wapi saizi? Kwa kwa nyumba? Hai, kwani anawachi ama ni anafanya? Maybe. Guy bro, ajeshika. Hai, kumtext aje bro, sila tumpigie. Kwani bro, ashikangi simu za watu? Chukwangi simu za ajui. Eish. Katika shikangi si mza ajui. Kwani nambi nyo tena inatoka. Hei manzi tumepigia kwanza bado ashiki. Sunda katu try tena ya pili tonekata ashika. Bro mbona ashiki simu? Sijui hadi. Ama kuna namba ingine tena? Ah, ni yotu. Akuna ingine lakini sijui hadi. Same too. Okay, let's call again. Mwaka na kulu, eh? Mwaka na mbaba za hizi, labda wakati wuna toko kwa waso ndia na jipa. Hello, mambo? Hello. Hey, yabari ya leo, Rosie? Hello. Uko choncho? Hey. Hey, shumanzi. Oh, nasikia tu umetulia, kwani ni baridi ama nini? Oh, oh, so actually mi itwa Dande. Mm-hmm. Yeah, niko hapa kosa ita hapa. Atuwa nani? Na itwa Dande. Mm-hmm. Yeah, niko kosa ita hapa. Mm-hmm. Unajua kosa ita hapa Nyahururu? Mm-hmm. Yeah, so manzi nimekuwa na hapo hivi, natembea tembea, nikakutana na morio fulani hapa. Mm-hmm. Yeah, so tumekuwa tunaagi-wagi tu hivi manzi ziati. Najua niko na mwenjoy maybe ako single akaniambia manze mimi niko na dem niko na mama manze labda hata mkolo mconfirm unacheki. Mhm. Yeah, alafu sasa kanipatia namba yako manze. Huyu mori ameniambia so ati kutuprovia wrong kwa ako na dem manze na anampenda sana. Mhm. So ndio maana yake ametupatia namba yako akasema tukupigie simu alafu umtaje tu ka jina unacheki yani alafu asikie fiti manze. Ha? Uh-huh. Yeah, so mwanze labda tu mtaje jina tu. Hapa tukokosa ita hapa hivi Nyahururu. So unajua hapo? Amekwambia mimi ni nani? So amekwambia wewe unaitwa Rosie. Mwanze anakusifia sana. Mwanze si unajua mimi nimekuwa tunapiga karata hapo hivi noma sana. Uh-huh. So mwanze akatuambia mwanze tukaanza tu sio na mademo hapo kila mtu anapigia demo yake tukamwambia wewe vipi bro mbona yani vipi? So tu akatuambia niko na demo bro mkitaka mkulu mconfirm na ananipenda sana hadi atanitaja tu jina unacheki. Uh-huh. Yeah, so ndio maana yake si utaje tu jina hapa hivi na unajua ukispom taja mwanze mamori watamcheka mbaya. Eh. Sasa I know. Guy. Uko shone tu Aizo, surely. Na mbona itwa Aizo for sure? Anaitwa Aizo. Na mimi si deme yake, mimi bibi yake. Yani bro natupatia wife. Kwenda chinga kabisa wewe. Zingetupatia dem bro. Hey. Yani hey, Rosie. Eh? Hey, shibana. Yani kwani uko loyal aje? Yani hata hizi umchiti hata. Siwezi kubali hata kidogo. Ai, singe umcheza tu. Ati, hey, lakini kwanza wewe unipiga stopa ingine, ati wewe si demu yake, wewe ni wife yake. Hey, manze. Noma sana manze. Labda umbongeshe tu ndo huyu manze. Alafu, good manze kuwa loyal. Unajua tu sahi si loyal by the. Sawa, asanti. Okay, fiti ndo ungee na kiasi tu hapa kwa kamera. Sawa. Hebu ungee na bibi yako, bro. Hello, Diaje. Fiti sana. Yani naweza fanya hivyo tu. Aje. Kai. Kwani umejua ni nini ninafanya? Asindio. Unajua unaonanga za wenyewe, unaonanga za kina nani Pluto hapo hivi alafu unachekelea watu. Sasa leo umepatikana. Sawa, tutabonga. Acheki bro, hebu mwambie kitu mzuri. Hebu mwambie kitu mzuri. Unajua bro achezi. Mwambie kitu mzuri. Kitu mzuri. Hebu mwambie akwambie kitu fiti. Aku promise kitu poa. Juu mchezi, unajua mchezi. Cheki, kitu mzuri. Oya. Yaani unaniita aje? Kitu mzuri. Ah,
atoke hapa bana. Hao napendana. So Rosie, thank you so much manze kwa loyal. Thank you. So guys manze, thank you for tuning in to the Watulo show. Up to next time manze. Gang gang.